Karibuni, leo nimetengeneza pambo la ukutani kama unavyoliona kwa kutumia kioo, gundi na karatasi. Kaa na mimi mpaka mwisho uone ninavyotengeneza. Vioo vyangu ni kama hivi hapo. Nimevipata kwenye duka la vioo vya aina mbalimbali. Nikawaambia wanikatie kwa saizi ambazo nataka. Ndio saizi hizi hapo. Gundi yangu na karatasi. Ni rahisi. DIY ya leo ni rahisi sana. Hope unaweza kama imekuvutia unaweza kutengeneza mwenyewe nyumbani, na gharama zake pia ni nafuu. Haizidi shilingi 10,000. Wakati tumezoea kuona Instagram mapambo ya vioo yanauzwa mpaka 300,000. Unaweza kutengeneza nyumbani kwako kama hauna pesa hiyo, kama mimi ambavyo sikuwa na 300,000 kwenda kununua urembo wa ukutani wa kioo. Utabandika kwanza karatasi yako ngumu ikifuatiwa na kioo. Kwa nini natanguliza karatasi? Mwanzoni nilikuwa nabandika kioo tu, ila nikapata changamoto ya vioo kudondoka na kuvunjika. Kwa hiyo nikaongeza uimara kwa kutumia karatasi. Project yangu ndio imefikia hapo mwisho. Unavyoona hapo muonekano huo. Baadaye nikapamba na ua langu. Kiukweli mimi hapa nimependa. Sijui kama umependa. Kama umependa jamani, tafadhali comment hapo chini, ni comment yako. Nitafurahi sana kuona feedback kutoka kwa wapenzi wangu watazamaji. Na kama umependa zaidi, unaweza kunisupport kwa kusubscribe na kushare ili tuweze kuwafikia watu wengi zaidi na zaidi. Nawapenda. Endelea kubaki na mimi, nina project nyingi zinakuja. Asanteni na kwaherini.